monkeypox. Yesterday, somebody who traveled from Mombasa and he was itching all the body. I'm told the results, they are negative. Therefore, it's not an mpox here. Even the other one I'm told from Bumachoge, treated in some facility in Motonto, in a private clinic, also it turned out to be negative. But let us be cautious. Ile mambo ya usafi, lazima irudi. Sasa, watu wanawe mikono, wacha kusalimiana, salute. Mambo ya kusalimiana wachana. Ama lazima watu wasalimiana hapa kisi? Hapana, salimiana kwa mbali tu, tuheshimiane kwa mbali. Niposa watu wasikufe bila sababu. Kwa hivyo, ugonjwa wa manki, ambayo ilitokea kule Kongo, iko all over. Tafadhali, tujilinde, tuoshe, we observe those regulations tumepewa na Minister of Health. Asanteni, Mungu wabariki.